pombe. Wewe, hatai mjomba pombe. Sikiliza mjomba. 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 Niambie mjomba. Sio nikojolee wapi? Nikojolea mdomo ni kwangu basi. Kojolea. Nisikilize mjomba. Ah, kojolea huko basi. Ah, nisikilize. Ah, nisikilize mjomba. Ah. Unajua nini mjomba? Eh. Katika maisha unapaswa uwe ngangari. Usiwe mzembe mzembe mjomba. Usikubali mtu akaja akachezea hizo sharubu zako. Akaingia tundu hii, akaja akatokea tundu hii mjomba. Mjomba. Ama akaingia tundu ya sikio, katokea tundu ya sikio mjomba. Au katokea ta sehemu zingine zisizojulikana. Wewe. Acha bei zako hizo mjomba hizo, acha bei zako hizo. Ayo mjomba. Mimi nakuelewa sana. Lakini mjomba una maneno mengi. Una maneno mengi sana. Afu naomba kwa kijeshi, nataka kunipeleka mimi kijeshi. Haya mjomba wewe. Huu unapenda sana kuniweka njia panda, afa tasikuelewagi mjomba. Hebu niambie unyonyenye, hebu unyonyeshe ukweli mjomba. Hivi. Kwani mjomba wewe? Kwani ulikuwa unakutegua mabomu? Au mjomba ulikuwa unaendesha magari ya jeshini? Sikuelewi mjomba. Mjomba usije ukasema labda nilikuwa mwanajeshi mpeshi. Koma ishi hapo hapo. Mjomba ina sukari. Mimi jeshini nilikuwa naaminika. Jamhuri inanitambua mimi. Jeshi ilikuwa inaniamini mjomba. Na alipokuwa ikinituma kazi. Wewe kubaishia mjomba. Mjomba taratibu mimi mama yako. Akabaishia. Kazi. Wewe kazi mjomba. Kuna mpuzi mmoja alikuwa na tabia za kipumbavu. Jeshini pale. Haya mjomba. Mimi katika jeshi nilikuwa upande wa uteguzi wa mabomu. Bomb squad. Wee. Bomb squad. Umana kizako kidogo zimeenda nkunama. Zimeruka kwa sababu ya mirio ya bunduki. Okay. Sasa yule kamanda mwenzangu alikuwa anataka kunichezea wizi sharubu. What is this my friend? Anataka kunichezea sharubu. Eti aingie pua hii, atokee pua hii. Nikambe wewe. Uwezi kunichezea. Mimi si mtu. Nijui kabila langu. Nimesoma mimi na Julius Ayati Kambara Nyerere. Tulikuwa tunatembea na mguu kutoka wongo. Mwakanga. Wongo. Tulikuwa tunatoka kule Mwakanga kule Ushorobo. Tunakwenda mpaka Kariakoo. Sasa nikamwambia nitakuonyesha. Siku moja nikavizia nikaenda kwenye tent yake, kwenye lile hema. Mjomba lote lako au? Nisikize mjomba. Mjomba wewe sikize tu. Nikaenda kwenye maake, nikavizia ile chupa yake ya chai, nikatia bange. Wee. Marijuana, nikatia bange mure. Ni. Alafu nikafunga vizuri, nikatoka nje. Ya mjomba umenenepa. Ah, mimi mama yako. Umenona. Mimi mama yako. Basi, wee mjomba. Sikiliza basi. Sikiliza basi. Takupeleka kichuratura hapa. Basi, ya. Unaongea na mjeshi mchapa. Basi. Baada kutia ile ugo, nini marijuana bangi. Haa. Nikafunga ile chupa vizuri nikanyata nikakroo. Muda si mfupi ile bwana aliponywa ile chai anatoka na ile remote ya kurusha zile drone za kijeshi. Ndege zisizokuwa na rubani anajisherfu. Anajua ni ni simu mjomba. Sasa na maanisha nini unajua mjomba? Usikubali mtu akuchezee. Akimwaga mtu mboga, wewe unamwaga ugali. Wewe ni mjomba, wewe mbukubali. Wewe mwanajeshi. Sikitika kitu kimoja. Niko na mwanajeshi. Yule mama, yule mhudumu ulishindwa kumshika vizuri makalio. Unaogopa nini? Wale wahudumu ni wakushika tu. Mnaogopa mimi wasije wakanipiga mtungo. Hai mjomba, sija wakanipiga mtungo. Mtungo ni bomu lililotegwa. Linaitwa bomu la nyuklia. Mjomba.